Kwa majina naitwa Manini George, chairman wa Jubilee Nakuru County, ambaye amechaguliwa na wale wote waliokuwa wakipigania viti tofauti tofauti vya uongozi hapa county. Na yangu ni haya, especially kwa Jubilee. Matters Jubilee, tunasema tunashukuru sana. Actually tunamshukuru Mungu kwa kufanya Kairo aondoke. Kairo na rafikize, Kairo na nduguze ambao wako ndani ya Jubilee lakini si wana Jubilee. Wao ni visugu. Wao ni wale wanaitwa kwa Kiingereza mules or Trojan horses. Hao kazi yao wameinuliwa na enemies wa chama cha Jubilee ili wakiangushe chama cha Jubilee. Waje wakichome chama cha Jubilee kutoka ndani. Fire raisers. Wale wamebaki tunawaomba. We plead with you today, you who have been left behind by Cairo and you have been working as a team, kindly go away. Follow your man. Follow where your stomachs lead you to. Tuondokeeni, tuendeshe chama na mtu wa chama chetu. Maandamano yetu ambayo tumeyafanya kama Azimio. Na tumefanya maandamano yetu kwa njia tofauti tofauti. Tumepicket, tumedemonstrate, na hata kususia kwenda kazi au kwenda biashara. Hiyo pia ni aina ya demonstration. We have demonstrated in our own way. Jina naitwa Ben Kehanya, mmoja wa viongozi hapa Nakuru County. Na ningependa kuongea maneno ya uchumi. Niseme ya kwamba kuna uongo na propaganda ambayo imekuwa ikiendelea ya kwamba kila mtu arudi mashambani akalime mahindi ili hali ya maisha irudi chini. Hiyo ni propaganda kwa wale watu wote wamefanya uchumi. Wanajua kwamba uchumi hauchangiwi na wingi ya mahindi ya mwaka mmoja. Uchumi unachangiwa na bei ya petroli. Uchumi unachangiwa na bei uchumi unachangiwa na mambo ya umeme. Tunasema ya kwamba uchumi unachangiwa na mambo hayo. Na kwa hivyo tunasema kwa wale ambao wanadhana ya kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinafanyika kwa sababu kumekuwa na bumper harvest ama namna gani, uchumi hauchangiwi na maneno ya mahindi. Uchumi unachangiwa na cost of production ambao ni umeme na cost of production ambayo ni petroli. Na wiki iliyopita Kenya walishukishwa daraja kutoka kwa stable pale katika ngazi ya kiuchumi, na sasa wamewekwa kwamba ni defaulters. Hiyo ni kusema ya kwamba deni ambayo tunayo itazidi kuwa kubwa. Asanteni sana, Mungu awabariki.